Timu SW Kidongori, wawili ambao ni ndugu wa mzee na wanao wawili wa kambo wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumshambulia mjane Concepta Winja, pigano likiwa cheti cha kifo cha babao. Nilienda kuchukua cheti certificate ya mzee tarehe 29. Vile nifika kwa ofisi, nikaambia registrar, nakuja kuapply cheti certificate. Akaniambia nitoke nje au tumie kwenye wako tiari. Kutoka, ndiyo nikakutana na Wilberforce mnamba. Akaniweka ngumi mbili kwa tumbo. Alafu baadaye msemeji Noah Sakalo akaniweka teki mkono hii. Alafu sasa nikashikia utumbo nikainama. Alafu Jason akaniweka ngumi ya mabeka. Alafu wiki ngumi ya kichwa. Licha ya kufika leo mahakamani, mama Concepta anadai kuwa wanawe wa kambo wamesalia kumtishia maisha huku wakiomba usalama kutoka kwa serikali. Wametishia kijana yangu maisha na Jason. Jason ndiye anamtishia maisha. Hata hiyo report ameandika kwa polisi. Alafu mimi mwenyewe wanakaa wakinitishia maisha. Watanimaliza. Huyo huyo Jason ni mmoja huyo. Anasema atarudi, atakonganga kila mmoja mpaka tuishe. Sasa sijui ni nini. Kijana wake Concepta ameomba mahakama ya Bungoma kufanya uamuzi ulio haki kesi hiyo itakapokuja kikomo, huku akitaja kuwa itakuwa furaha kwao wakiwa na amani siku za usoni. Washtakiwa waliweza wakashikwa, kesi iko kotini. Tumba mahakama chunguze kisa hicho, kamilisha vizuri. Kuna messages ambao tumetumiwa messages, threatening messages. Tumeweza kuripoti kwa kituo cha polisi kisha cha Bungoma. Tumetishiwa maisha, tumeambiwa kwamba tutakatakatwa na mapanga. So tumeshindwa kujua nia yao ni nini. Wane hao wameachiliwa kwa dhamana wakingoja uendelezaji wa kesi hiyo, huku familia ya mjane ya Concepta Winja wakililia sekta husika kuingilia kati kutoa uozo huo. Kaunti ya Bungoma, nikiripotia TV47, mimi ni Wanjie Sustain.